So, I'm already, huh? You're my rib. Kwa shua si fraya kupanda ndege tena. Si fraya kupanda ndege, kwani nimepanda ndege mara ngapi? Guys, I want to take my family out to Mombasa. My very beautiful wife Anjubi ako na party day. So ladies and gentlemen, tunaenda ku celebrate ndo aka hapa. Amenirudia. Amenirudia after kusota. Baby acha kudanganya. Kusota imemleta back. Acha kudanganya. Baby, you know what was. So guys, you are waiting for our director, Mr. Repi Paul ako pale kwa check-ins. Akifika hapa tujue mambo itakuwaje. Hatujamsahau my sister here anaitwa Rizzy P. Pia yeye alisema atakosa kwa. Hey, shinga hapo ndio huyo. Ndio shinga hapo. Hello. Kuja waambie kitu. Waje sana ngoma. Zikao kufiki tena. Bro, hiyo sura ni yako kwa sure? Hiyo sura ni yako bana. Hii ni content ya Anji. Hii ni Anji. Kuja hapa shinga. Ndio hapa shinga. Wewe shinga hapo ndio hapa. Nenda baadhi de mazema ni kwa nini jo? Aya. Sante, zamu tena kusante. Kitu ni mzito wewe kundo. Sasa ndio tena kuteka kicha. Are you sure? Yes. Why? 100%. Hawa. Hata hii ruhusi usiona hawa. It's not allowed. Oh, so ni kadi. Leo mama brand record, hebu record iko. Mama brand record mimi kuna mtoto mbaya. Umeka time nani? Wewe. Umeka shika. Jeki. Oya. Shika. Omega time. Mzima, ni basi mara mimi record ndogo. Basi. Achia hapo ingine tunaendeleza. Dab everybody, this is right on the PL and of course Baba Avi. So guys, leo tuko hapa hivi na one and only beautiful angel mine anajulikana kama Aviana B. Ladies and gentlemen, guess what? We are going to Mombasa. I'm here also with my very beautiful wife anajulikana kama Angel B. What? Sorry. What happened? Okay, so guys, this is just a standard general norm, you know how kids do behave. I'm here with my beautiful wife and I'm gonna come and you be this here. I'm sema baada ya kusota ameamua kurudi kwa bright on the pier. Lama niangalia na macho kali sana. Babe, stop lying to people. Niko poa. Yeah, tell me something. Acha ni something. Sasa nimerudi juu ya kwako kwa kusota. Ama nipate day. By the way, let me tell you the fact and the truth. Ni kwamba leo ni siku ya Angel B's party day. So I'm here to celebrate her as my beautiful woman, my beautiful wife. Hata kama aliniacha, sijui kama party day ikiisha tena ataniacha ama itakuwaje. I'm here to surprise her. Unajua kama mtu amekuzalia mtoto mrembo malaika kama wewe, lazima you have to appreciate her at all times, hata kama kuna kuanga na issues kidogo kidogo pale kwenye familia. Kanasikia vizuri haka mtoto haka. Hebu ngie mami. Oh god, so guys, hello, hope you're doing good. I'm doing good too, and I'm grateful. First of all, I thank God for bringing us together, because yeah, I understand it, and I can see that you are really my rib. Okay, so I'm already, huh? You're my rib.
uko sure si furaha kupanda ndege tena? Ah, si furaha kupanda ndege, kwani nimepanda ndege mara ngapi? Yes, kabila kanongea, kwani nimepanda ndege mara ngapi? Kwani nimepanda ndege mara ngapi? Oh my god. A lot of times. I'm so happy and I'm happy as being together once again and I appreciate you for taking me. Sijui niite date ama how to, ama I don't know how to call it because umeniambia ni surprise. I've been simping in a inbox. Nikimwambia babe, why can't you send me an invitation letter? Niambie kuja kwa birthday yangu. Alikuwa ameninyamazia like, eh? Najua vile mademu hujifanya. Anajifanya lakini ananitaka. You anipenda. Eh? Baba. Baba. So finally niko hapa na baba ya mtoto wangu, my very handsome man. Namuitanga sweet Abby because he's because you don't want to bring aibu kwa society. You know, a lot of people take us as their role models and tunafai kuact kama inatwanga ngao ama inatwanga nini, yani itichokua kwa watu wengine au a role model. Yeah, so you should be prayerful. It's taking off, ladies and gentlemen. I'm the cab, I'm the captain here. So guys, let me hold my baby. Guys, let me tell you this. Andi bi aliniacha. Kama kitu kilifanyika pala nje mimi sijui. She has to forgive me. Ama niaje. Kama kitu kilifanyika huko nje kitu gani? Naomba kusema kwa baby. My baby. So how have you been? I'm good. How have you been? How have you been? Kama kitu kilifanyika kitu gani? Excuse me, baby. I'm just kidding. You're just kidding. Why should you kid me on such kind of a thing? Babe, you know how much I love you, babe. You love me. You know what really happened. Hey, again, I'm gonna get my demo on a panda kama. You come my guys. Let me tell you this. They like traveling a lot. Mwanzo akisikia ndege. Mwanzo niliweka some post pale kwa TikTok. They even didn't know that. Tulikuwa na wewe, Tony, that I never wanted to record the videos nikiwa hapo kwa airport. They were like, eh, siadi mi unipene, siadi mi uni, eh. They were like, eh, madem napenda raha. Tafteni pesa maumba nye. Kwa hivyo pia mi umenitusi, mi ni dem. Ah, wewe bibi yangu. Mi ni bibi yako, mi si dem. Mi si dem. Wewe bibi yangu, bebe. Na nipenda. Yup. Ambeo nyo nakuta. When you want to take a kid to your combo, maybe I'm here with my family. Sitoki hapa, simanduki, nipo hapa, leo kesho kesho kutwa, juzi juzi ngine, juzi kutwa, juzi ku. Kwa endelea kufanya nini? They keep on wasting their time because me nipo hapa, na my family. Thank you, my love. I feel like crying. I feel like crying. Yeah. You have to dress for your amazing up. 3 months. 3 months. You should take piano. Take piano. Director, you take a pal. Nililipa kuna wanyo mechelewa. Iyo dosi juu itafanywa aje, lakini all in all itakuwa fresh tu. Sina pressure usio. Mimi. Hi baby girl. Hi baby girl. Ebu nangelesha avi. Hi baby girl. So babe, how old are you? How old am I? As in the way I'm turning, I'm a... The funniest thing in Gomba, I confused your birthday day. Instead of 29, I got 26. I can't wish happy birthday day, lakini sijui kama ulikuwa realize gani. I swear, I always confused. Sijui ni kwa nini? You saw my stellar eyes? Yeah, but there was no pic there, so... I didn't even post because we thought we were going to make a sana.
Acha malize kunyonya. Thank you for your attention. Okay. Wanasema ni mchukui. My baby. Uwa mama. Unapendwa sana, ndio maana wanakukazia live, sawa? You know what I mean? Okay, we transfer this shirt, right? Amenitoroka, unajua sometimes you have to understand how kids are, lakini anapenda, so no, that is why they are here, because of that. I'm not taking you, baby. Down, mom. Tuna mtu anajua kufunga hivi juu ya kwamba amezoea ku travel ama kupanda ndege every now and then. Kwa mwezi napanda mara kama tatu. Director, kwa mwezi unapanda ndege mara ngapi? Si tatu hivi, sio? Mara tatu hivi. Yasema vipi anatuonyesha iPhone? Tunamwona sana, sio? Yeah, yeah. My baby girl. Avi. Did you miss daddy? Kuna swali nimekuza bado umelenga. Hapa na sasa kuniuliza swali. Oh, the plane is taking off, you know. No, the plane is taking off. Don't tell me about the plane is taking off. Bono mega surika. Kame jam. That is how she treats me in the house. Yeah. Tukadogo tu ame jam. Niulize swali basi. Umeshifai, umeanza nini umeshifai yani kaombea fanya na wewe. Bana nini? Upeana what? Tabia mbaya. Tabia mbaya bana, sije upeana tabia mbaya. Good boy. Na mimi mmoja jenisa good guy. Niko njam. Niko njam. Subai has something. I'm just kidding. It's only that I'm lacking some oxygen, you know? If you lack some oxygen, you have to yawn. Really? Yes. So, babe, can you promise people today on my birthday day that you never had to drive me again and such stuff? But I'm trying to be a very good man. Mm-hmm. I don't want to give you a disappointment, you know? Mm-hmm. Yes. Yes. So you're trying to be a good man? Yes. You ain't sure if you're I'm a not good perfect. Man. I'm not perfect, but I'm going to be somewhere there. Can't see that. Avi, can you hear what your daddy is telling me? Let me kiss my baby. My baby. My baby. Okay, it's okay. You keep on trying to be a good man. Yeah. What of you? She also have problems and troubles and weaknesses. No, Mia, okay. I don't say like I would try. I say I'll do my best. Trying and doing your best, they are two different things. That is why a man can never live alone. The man must have a wife. Whenever the man goes wrong, the woman is there to rectify him or to correct him. That is why you've corrected me. Instead of saying so, you could have told me, useme trying, useme aje. I'm going to do my best to make exactly. you happy. You could have told me that. To make Aviana happy, yes. And to be the best dad and the best husband. At least, you see? Yeah, the same way we are. Salute. So, you mean now you are clean, eh? Eh? I'm clean, I'm always clean. I'm at the same time to sanitize. Yes, call somebody. Nani na minya kwa ku sanitize ni mite. Do you know the work? I don't know the work. Mwenye na minya? Yeah. Levin TV. Levin TV. Levin Television. So I think you should sanitize us. Yes. And leave ni
nipate kimeumana ama kiwezi umana. Akiwezi, si ndio? Akiwezi umana. How now? Okay, then now tell my good fans to forgive you because most of them maybe walikuwa wamekuwekea wachuki wengine nini nini, apologize and maybe tell them something. Guys, I don't think there's somebody who is having some hatred on me because I'm the PL. But I know some of the fans from Andibi wakunaka hatred because of nini. Yeah, you should have me. Unafaa kuni approach like gentlemen and good ladies waniulize hivi. Mbona ulifanyia Andibi hivi na vile? Sio? Alafu kisha baadaye unajua mimi ni mtu ambaye niko na akili mingi. Tuna settle down things, we discuss kila kizuri na kichukua na kile kitu ambacho ni kibaya. Na kishika hivi kisha baadaye na kitupa pale kwenye ziwa. Right? Mm-hmm. So guys, kama una mwenye amenichukia, sorry man, forgive me. Napenda. Okay, so you my beautiful and handsome fans, I'd like to apologize on my behalf and also on my husband's behalf. Maybe most of you may misunderstand and yeah, I was going to that point. You misunderstand, but what was happening? I kwa kitu ya kawaida. So, see, that's my like. You know, I don't know how to put these things, but I also appreciate Dr. Rimkali for the work that he did for me and my hubby, because he has made us come back together and be a family once again. Thank you so much, Dr. Ari, and I'm going to look for a gift that I will surprise you with to appreciate you for that good work. So, baby? Yes? Are you done talking? I'm done. The only thing I can tell you, ladies and gentlemen, kuomba mimi nawapenda zaidi ya zaidi wajua. Mimi ni mtu ambaye nadhamini watu mwanzo na dhamini mafans wetu sababu wao ndio wametufikisha mahali ambapo tumefika, au sio? Keep on subscribing at Ajibiz channel and show mafika pale kwa Avena Way, fanya kila kitu. Alafu Ajibi anasema kwamba sasa bila kwanza tumerudiana, wanda msimfikishe 100,000 subscribers. Shabrai mama alikuwa fresh tena zaidi. And guys, happy birthday to me. Let me wish myself and happy birthday because it's not easy kuona nikiongeza miaka na zeka. Hiyo ndio furaha yangu. So, should we tell them bye bye? I'm not going to tell them bye bye because just say my happy birthday to you. A very special happy birthday to my very beautiful baby here. Anajulikana kama AGB. Guys, please share love, subscribe. Alafu kila kitu itakuwa fresh. Also baby. Yeah. Nakupenda. Nakupenda pia. And the last thing, thank you baby for this trip that you're taking me to Mombasa. Mm-hmm. God bless you so much because this is a favor that you're doing to me and also to our baby. Yes. Baby Abby. Imagine there are people out there saying right now the PL has no money. If ladies and gentlemen, I can afford 6 seats. Ebu later director. Later. Director, if I can afford 6, yini mafan? Awa napendana mwanzo awa, awa napendana zaidi. Thank you bro. Dawa sanitize ukifika pale tujue ni aje. Safi bro, safi. Aya, mpenzi ajiangalia brother. Mwambia angalia hapa unekane. Hapa, nakuna kuchezo hapo. So guys, if I can afford 6 seats, in the plan. Director niangalie. Anambia riziki hapa angalie kaka. Ndo hawa hapo. Director wangu alisema ya kwamba hawezi tembea ama hawezi panda kitu inaitwa kama ni gari. Lazima fanya nini? Hii kitu ilikuwa ni ya Gideon Mwanzia. Akatu fail. House manager. Eh? Na hiyo ingine ilikuwa ya house manager. House manager ikakuwa ni mgonjwa kidogo, familia yake akatoweka. So nilikuwa nisha book, nilikuwa nimebook kitambo hata kama my very beautiful wife hakuwa anafanya nini, hakuwa anajua. Anyway guys, nishakuwa nishaunga hizo mbili lakini sina neno, niko na hello. Malizia baby. So guys, we love you so much and please subscribe to our YouTube channel. Munifikishe 100,000 subscribers na nitashukuru tena sana. Nifikishe bwanangu Blessing the PL 200,000 subscribers na mtoto wetu Aviana B 10,000 subscribers. Much love to all of you and guys, let us celebrate this birthday together. So for now guys,
vibe. Anaonyesha kona hela. I have several phones. The one is the one here, the iPhone 15 Pro Max, natural titanium. Inafanya kurekodi video. How is your Samsung watch? Ingine ndo hii director amenipa, inajulikana kama Samsung S24 Ultra. Shibadai, inajulikana kama Z Fold 5. So tafteni hela mwache kubavu. The man in the video here is driving two German machines. The family is driving two German machines. My baby alikuwa amemiss gari lake pale. Sometimes iko na mpea, sometimes iko na mnyima. Lakini nampenda. Alikuwa anamwambia nikimnyima, sio? Baby alikuwa anamwambia. Eh. Oh yeah. But it's your car, right? It's your car. So you can now smile, baby. Baby smile, oh yeah. Baby smile, oh yeah. She's faking. She's faking to smile. So guys, bye bye till next round. Yeah.